sorokinya jawab pada semua kaji wa maza hatma ya gavana sumo ya julikana juma ya na je wajua sub county zanako. Karibu kwenye habari zetu za sasa na mie wako Peter Pass. Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana aliweza kuwapa tabasamu wakaaji wa eneo la Marsabit baada ya kuzuru eneo hilo wakiwa pamoja na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika ziara ambayo ilikuwa ni ufunguzi wa eneo ama barabara kuu ambayo inatoka katika eneo la Cape Town South Africa hadi nchi ya Misri. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Abiy Ahmed walielewana kwamba barabara hii huenda itafungua uchumi katika nchi hizi mbili. Kwingineko ni kwamba hatima ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko itajulikana juma lijalo. Hii ni baada ya kikao ambacho cha kumjadilia katika bunge la seneti kuweza kuahili kuwekwa hadi siku ya Jumanne juma lijalo. Wakati huo ndipo Sonko atakapojua iwapo ataendelea kudumu kama gavana wa Nairobi au la. Ni baada ya kuweza kutimuliwa na bunge la kaunti ya Nairobi huko baada ya kushukiwa baada ya kuwa na madai ya kwamba amekuwa na utumizi mbaya wa ofisi pamoja na fedha na hata kuuza matumizi katika NMS. Kwingineko ni kwamba je, wajua kaunti ya Nakuru? Kaunti ya Nakuru ni moja wapo wa kaunti ambazo ni kubwa humu nchini. Ni kaunti ambayo inatarajiwa kuwa na mji jiji moja kuu baada ya Mombasa, Kisumu na Nairobi. Kaunti ya Nakuru imo chini ya gavana Lee Kinyanjui na hapo awali ilikuwa chini ya gavana Kinuthi ya Mbogwa. Seneta wa kaunti ya Nakuru ni Bi Susan Kihika, huku mwakilishi wa kina mama akiwa Bi Liza Chelule. Na katika kaunti hii kuna sub county 11 ambazo ni Nakuru East, Nakuru West, Njoro, Molo, Naivasha, Gilgil pamoja na zinginezo. Na hapo ndipo tunapohitimisha habari zetu za sasa kutoka hapa Tufa TV na mie wako Peter Pass.